Sasa hiyo ndio ilikuwa imenileta Nairobi na ningependa pia nijue chenye unafanya. Kama ni kazi ya maana, at least hata mimi ningependa ni join, yes, nifanye. Hala unisaidie watu wangu ushago. Wee, akaniambia ni sawa. Huyo anaitwa fulani, huyo anaitwa fulani. Na mimi sasa kazi yenye nafanyanga ni prostitute. Kai, ngoja kwanza. Hey, akakwambia life yeye anafanya prostitution. Huyo na huyo bwana anakujanga huko kwa kasi wake. Huyo ni akuje afanye chenye anafanya juu nyumba ilikuwa two bedroom. Sasa unajua akijifungia huko jini nini wanafanya? Inakuwaje mtu wangu wa nguvu? Qboy Mazuri kama kawa, kipindi ni Dangadanga Mtaani. Nimepiga mbizi, nimezama, nimeibukia maeneo ya Mwiki. Na hapa, nataka undamane nami sako kwa bako, upate kujua ni yapi yanajiri. Manake, kuna msichana fulani amejaribu kunitafuta kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Akanambia na story, touching story. Tukaweza kupiga naye tupate kujua ni lipi linajiri ama ni yapi yanayapitia. So, andamana nami, tumpate hapa. Dada vipi? Nikuite nani? Unaitwa? Elizabeth Mweni. Elizabeth Mweni. Yeah. Yeah, so Elizabeth Mweni ndio nani? Wewe niambie nyumbani wapi na hapa Nairobi unakaa wapi? Unakaa sehemu gani? Okay, kwetu mashambani ni Machakos. Uh-huh. Na huku naishi Kasarani. Hapa unaishi Kasarani. Na wewe mwenyewe haswa unashughulika na nini hapa Nairobi? Okay, kazi zangu ni kuuza matunda, kutembea tembea tu. Yaani siko pale permanent. Okay, na hapa penye tuko hapa kwa nguo hapa ni kwa nani? Huku ni kwa rafiki yangu anaitwa Kate. Hmm. Nimetoka tu kwa nyumba nikaona nikuje nimtembelee kidogo tuongee mbili tatu. Okay, asante sana. So ulikuwa umeniambia una story ya kupiga nami. Ningependa kidogo ndipo mtazamaji apate kujua ni story gani tunazungumzia na ni nini tunakiongelea hapa. Okay. Yes. Kwa majina naitwa Elizabeth Mweni. Hmm. Nimetoka, yes, Machakos. Yes. Okay, like how many, like 10 years ago? Hiyo ni miaka 10 yenye imepita. Yeah. Nilikuwa naishi mashambani na wazazi wangu. Yes. Hatuko poa yani kimaisha. Uh-huh. Babangu afanyi kazi, mamangu afanyi kazi. Yes. Kuna dadangu mkubwa, kuna wengine na wengine. Uh-huh. Sasa siku moja nikiwa tu nyumbani, aunti yangu akakuja. Uh-huh. Amekuwa akiishi Huruma. Uh-huh. Akakuja akaniambia anaweza penda anipeleke kazi. Uh-huh. Nikaishi na yeye kidogo, nikimsaidianga hapo mbili tatu, lakini atakuwa akinilipa. Ndio. Sasa mimi nikauliza mamangu akaniambia juu hata hakuna kazi unafanya home. Uh-huh. Enda tu na yeye na ni aunti yako na unamjua vizuri. Yes. Sasa mimi nikakubali na nikafunga virago. Uh-huh. Nikakuja Nairobi. Naam. Wakati nilifika Nairobi tulifika Huruma. Sasa pale mimi ni mgeni, hakuna kitu najua, kuna mzee wake. Ndio. Na wako na watoto wawili. Uh-huh. Sasa mimi akanikaribisha vizuri siku ya kwanza, ya pili. Uh-huh. Yeye amekuwa tu na hizo kazi zake. Yaani yeye anatoka na wanatoka na bwana yake. Lakini sasa unajua wezi uliza junior aunt yako, wezi shinda ukimuuliza ni kazi gani unafanya. Very true. Sasa mimi pale nilikuwa nikuje nifanye, at least mimi nakumbuka wazazi wangu shago. Sasa chenye nataka ni mimi anipatie do, at least nisaidie watu mashambani. Yeah. Tukakaa, watoto wake walikuwa wanaenda shule. Sasa pale nyumbani alikuwa ameambia mama angu atakuwa ananipeleka shule, yani niko kwake lakini bado nitaenda shule. Uh-huh. Kumbe ilikuwa ni uongo. Uh-huh. Mimi nikakaa pale namlelea watoto nafanya kila kitu. Yeye kazi yake na bwana yake ni kwenda kurudi jioni. Yes. Sasa siku moja nikaamua nimuulize, "Ai, aunti, si ulikuwa umesema utanipeleka shule? Kwani kuliendaje?" Yes. Hapo ndio kizungumkuti kilianza. Hapo ndio sasa walinigeuka wote. Uh-huh. Aunti yangu akaniambia, "Mimi si kwa nimekuleta Nairobi nikusomeshe. Na kusomesha kama nani?" Ngoja kwanza. Yaani ina maana aunti yako akakuruka vikali hivyo? Kabisa. Akasema anakusomesha kama nani? Mhm. So we atamsaidia na nini? Uh-huh. Na mimi ni nani kwake? Mhm. Sasa unajua pale nilikuwa mtoto mdogo, siku hata najua chenye ningefanya, sina simu hata saa hizo. Yaani hata hakuna venye unaweza communicate na wazazi wako. Mhm. Uh-huh. Mimi nikawa sasa nikaanza sasa hata nikifanya kazi zangu na kama mahali kwa kona nalia. Nikaamua siku moja, acha tu nimwambie mimi nataka nirudishe mashambani. Uh-huh. Kamgojea jioni, nikafanya kazi zangu mchana vizuri, wakakuja jioni. Uh-huh. Kapatia watoto wake chakula, nikamwambia aunti nataka tuongee. Uh-huh. Kakaa chini, akaniambia sema. Nikamwambia mimi juu sasa nimeona chenye kilinileta Nairobi, ile, mimi nilikuwa nataka nisome. Hata kama ulikuwa unanipa hiyo pesa kidogo, uh-huh,
ningetaka unisomeshe. Yes. But naona hakuna kitu unafanya. Uh-huh. Mimi sasa chenye ningependa ni unirudishe kwa wazazi wangu juu hakuna mtu najua Nairobi. Kweli. Na hakuna hata nikitoka hapa sasa nje ya gate, hakuna kwenye nitaenda juu kila kitu yeye ndio uleta. Yeah, ni wasitoki nje. Akakasirika kwanza usiku akawa atuongelesha. Tukakaa kama wiki moja atuongelesha. Unajua sasa yule mume wake mimi atuongeangi juu hata hatuna mahusiano na yeye. Unajua sasa na uwezi jua kama ni bwana wa ukweli ama ni bwana wa mtu unayona. Okay. Eh, sasa ni yule mtu akuja anakaa siku mbili tatu aonekani. Na kidogo tu umesema alikuwa na watoto wawili. Ndio. Na kumaanisha watoto ni wa huyu mzee ama si wa huyu mzee? Hapo sasa hata siwezi jua juu alitokanga nyumbani miaka mingi sana. Ehe, na ungejua ni ndoa yake halali. Ndio hiyo sasa. Okay, what happened then? Sasa siku moja si ndio akaniambia. Nataka ujitayarishe ni kuonyeshe mahali tuende. Ai, kamza na watoto tutaachia nani? Kanaambia wachana nao, nitawapeleka kwa jirani juu kwenye tunaenda, hatuendi kukaa. Tunaenda tu kwa muda kidogo. Nataka hata nikupeleke out kidogo nje. Angalau hata tuongee. Wao kafurahia. Sasa si ndio hiyo sasa. Mkatoka. Mimi nikatoka mimi hiyo nikaoga vizuri, akaoga, tukapanda gari, tukaenda kwa na gari. Watu tunatumia minzi za matatu. Huko tukaenda hadi town. Mimi hata town sijui. Sasa okay, mimi, town gani? Nairobi ama wapi? Nairobi town yani. Ni unaitwa aje? Itao Jivanji. Oh, Jivanji. Sasa hapo kuna hako ka uwanja kazuri watu kakaa pale. Nimepaona. Kuna mali tulienda tukaingia kwa hoteli. Actually za restaurant, bar, and then kuna hizo accommodation hizo. Yes. Hai, tukakaa hapo, akaniambia itisha chenye unaitisha. Waiter akakuja mimi nikaitisha, nikaitisha soda juu. Sasa unajua pale ni mgeni akaitisha wine wake. Hapo tukaendelea tukakunywa. Ngoja kwanza. Ina maana wewe ukaitisha soda, aunti akaitisha wine. Na wewe ulikuwa unajua aunti anatumianga wine? Yes, nilikuwa najua juu alikuwa anakuja nazo nyumbani. Okay, good. Eh? Sisi tukakaa hapo, akawa ana chat sana kwa simu. Sasa sikuelewa anaongea na nani juu hata mimi mwenyewe sina simu, sijajua matumizi ya simu. Yes. Ai kukakaa watu wawili wakaingia. Watu wawili, wanaume wa kike ama wa kiume? Wanaume wawili wakafika. Eh? Alafu pale kwa kiti tulikuwa ni ile meza inakaa watu wanne. Sasa si mimi kwa hii side yako hiyo side. Kila mtu akakuja akakaa hii side na hii side. Akanisalimia, mimi nikasalimika. Akaniintroduce kwa wao. Akaniambia sasa, unaona hao watu wawili? Unatakanga kujua kazi yenye mimi ufanya. Nikamwambia yeye jiwe ni aunti yangu na tumeishi na wewe sasa kwa muda. Na umemtrust. Na nimekutrust. Jua ulinitoa ushago ukisema unakuja kunisaidia na kunisomesha. Sasa hiyo ndio ilikuwa imenileta Nairobi na ningependa pia nijue chenye unafanya kama ni kazi ya maana. At least hata mimi ningependa ni join. Yes. Nifanye angalau nisaidie watu wangu ushago. Wewe akaniambia ni sawa. Huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. Na mimi sasa kazi yenye nafanyanga ni prostitute. Kai, ngoja kwanza. Hey, akakwambia life yeye anafanya prostitution. Na huyo bwana anakujanga huko kwa kasi wake. Huyo ni akuje afanye chenye anafanya juu nyumba ilikuwa two bedroom. Sasa unajua akijifungia huko jini nini wanafanya? Wah! Mtazamaji mzee. Hey, kwenye comment section nataka uniambie inakupa mawazo. What happened? Sasa akaniambia ndo kazi mimi ufanya na ningependa hata wewe ufanye na iko na pesa na itakusaidia sana. Wewe mimi si nikushtuka sasa. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, sijui pa kwenda na sina hata sijui sasa hata nikitoka hapo nje ya hii hoteli nitajirudisha kurumaje. Ngoja kidogo, ilikuwa ni usiku ama mchana? Mchana tu, sasa imefika kitu ma 5. Unajua sasa tumekaa huko. Inaelekea usiku. Hiyo tumekunywa yeye amekunywa wine na marafiki zake, mimi nimekunywa tu soda zangu na tishinda akisema niongezewe. Unajua sasa yeye ni kama alikuwa na time ile time ya jioni ifike. Nikamwambia mimi hapana, hii story yenyewe unaniambia mimi sitawezana. Mwanzo mimi hata wanaume siwajui. Ndio mara yangu ya kwanza kuja Nairobi. Na aunti mzuri aletangi. Yaani mimi ni kama mtoto wako yule mwenye umeacha pale kwa nyumba. Very true, very true. Hakuna venye ungekuja kunintroduce kwa hizi kazi zako. Jue ni mtu mzima na ushazoea. Mimi ukiangalia miaka yangu hata kuongelesha mtu sijui. Mimi nitaanzia wapi? Kumaanisha hata wazazi wako hawakuwa wanajua aunti yako anafanya kazi gani? Jua alikuwa ameshaenda miaka mingi. Sasa ile alikuwa tu amekuja kutembea, akaniona niko nyumbani hakuna kitu nafanya, akasema ah, sinaweza enda na huyu, niende nimuonyeshe kazi kidogo kidogo.
Alafu waniangaliange watoto. Na nikipata pesa nimpeleke shule. Okay, so tukafika kwa wale wanaume, amekuintroduce kwa wanaume na hiyo ndio kazi ya prostitution anafanya. What happened? He, sasa nikakuwa stranded. Kumbe walikuwa sha book room. Wait. Hey, ina maana washa book room tayari. Na wewe una idea? Tuambie sasa. Akaniambia, sasa imekuwa late. Hakuna haja tuende home. Nikamuliza na watoto nani ataangalia. Uh-huh. Ati wao achana na wao nishatengeneza kila kitu. Uh-huh. Sasa mimi na ile ujinga wangu, mimi naenda kwa room. Uh-huh. Si tukaenda. Tukafuata na wao wengine. Nikamuliza na kwani hao baba wanaenda wapi? Yes. Juu sasa hapa sisi mimi ni mtoto, wewe ni mama. Hao wanaume hata kama niyo kazi unafanyanga, kwani unawaleta hapa ndio nini ifanyike sasa? Si wangelala kwa room yao. Uh-huh. Akaniambia hapana, nataka sasa uanze ile biashara. Na hapa hapa ndio sasa utakuwa unapata mapato yako na uanze kujitegemea kimaisha. Mhm. Woi, nikakaa chini. Nikashindwa sasa mimi nitaenda wapi na nitatoka niende wapi? Mhm. Nikamwambia wewe tulia tu hapo. Acha nitoke hapa nje kidogo nipungue hewa. Kidogo tu. Nikifikiria chenye umeniambia. Mhm. Sasa hizo ujue sina simu na sina nini. Na una hata pesa? Hata sumuni sina na sijui hata pa kwenda. Mi huyo nikatoka tu vizuri, nikafunga mlango. Sasa unajua ya merelax pale kwa kitanda. Ya nadhani niko around. Mi nikateremka mbio, nikaenda nikafika kwa soja. Kambia soja, tafadhali, nisaidie. Mi chenye nimekuja kufanya hapa, siku kielewa. Anti yangu alikuwa amekuja ameniambia na nipeleka out. Kumbe hii out, alikuwa naniletea wanaume. Na mimi mambo ya wanaume hata siyajui. Sasa usoja naye akashangaa. Na sasa mi nitakusaidiaje? Nikamwambia hata kama utanificha hapa hivi angalau tu nilale, na ikifika asubuhi Mungu tu ndiye anajua kama unaweza nisaidia na fare ni sawa. Kama utanisaidia nitatoka hapo nje at least niombeombe na nitafuta hata kama nitaulizia gari za kunipeleka kwetu Shago. Okay, na soja alifanyaje? Wewe soja naye ni kama yule tu, yani ni mtu alikuwa ametumwa na Mungu. Ananiambia ni sawa, wewe ingia hapo ndani na ukae tu hapo juu, kulikuwa na kiti ni kama kwa kale kanyumba kasoja. Kale kasoja kale akanipa kiti na alikuwa na hizi leso za Masai, akanisaidia na moja na yeye akabaki kwa geta akichunga. Mungu naye ni nani, kafika asubuhi vizuri. Naam. Akaniambia mimi chenye naweza kusaidia nacho ni 500. Na hata nimekupatia pesa yenye nilikuwa nayo, hata sijui sasa watoto wangu wataenda kukula nini, na mimi nimekusaidia kama yani sasa nitakwambia. Ngoja kwanza. Soja akakupa 500. Ndio hiyo. So soja akakupatia 500. Then baada ya kukupa 500 ikakuaje? Sasa venye alipa 500, sasa nikashindwa hata 500 kweli. Itanisaidia aje juu nikifikiria faya kutoka hapa kwenda kwetu? Ni kama 1000 hivi. Na tayari una 500. Na tayari na 500. Na hata sijui njia na sijui hata kwenye nitachukulia basi ya kwenda nyumbani. Nikarudi kwa ule soja. Kamwambia soja, unajua nini? Mimi ningeomba tu. Si uko na bibi na watoto? Akinipeleke tu kwako. Na ikiwezekana unitafutie hata kama ni kazi, hata kama ni kazi ya nyumba, kazi ya nini? Yes. Mimi nifanye juu mimi sitaki kurudi mashambani. Juu nikikumbuka shida zenye ziko kwetu, hata siwezi tamani kurudi pale. Alafu sasa hata nikienda sasa nitaenda kuambia wazazi wangu nini lilifanyika. Yes. Unaona sasa itakuwa ni scandal mara huo mara Yes, juu hapo tayari aunti yako amekufeli na kazi anayoifanya, ukiambia wazazi wako wataona ni kama unadanganya. Sasa alafu wataona ni kama anamwekelea. Yes. Ah, soja akaniambia weka hapo. Acha nifunge kazi yangu kwanza. Yeah. Kifika kwangu tutajadiliana na bibi yangu, tujue venye tutakusaidia. Mungu naye ni nani? Yes. Tukaenda alikuwa anaishi Kawangware. Tukaenda tukafika. Yes. Kapata bibi yake. Bibi yake naye alikuwa roho safi. Alinikaribisha hata kama anijui. Mzee wake akamuelezea story yangu venye kumeenda. Akakubaliana na mimi na nikakaa pale siku mbili tatu. Mama kazi yake ilikuwa ni ya kufua. Naenda anafulia watu. Akaniambia sasa kuliko uende ufanye kazi ya nyumba, wacha ni kuintroduce kwa hii kazi yangu. Juu mimi nafulianga masonko, hata wewe ukienda ukipata mbili tatu at least uanze maisha hata wewe. Hata kama utakuwa unalipa hata kama ni tao 800, utachunga hiyo pesa yako, mista kuitisha kitu mpaka ufikishe ile pesa yenye unaweza jirentishia nyumba na uanze maisha. Yes. Yeah. Na hivyo ndio huyo mama alinifanyia. Tukaenda kwa masonko mbili tatu, mwezi ikaisha, miezi mbili ikaisha. Mimi nikakuwa sawa.
Uh-huh. Sasa nilikuwa sawa, nikamwambia ningependa ninunue simu. Mm. Hata angalau nikuwe na simu ya kuweza kuweza kutafuta, hata naweza fungua Facebook, nione kama naweza pata hata watu wa kwetu. Yes. Na kama mamangu kwa ushago, maybe dadangu yule mwingine alishabai simu ama yako na simu, yes, angalau naweza pata mtu anipe namba yake, communication ianze. Yes. Ah, mimi sasa hapo ndio nikaanza nikanua kwa simu kangu kwa pesa kidogo, nikaingia Facebook. Maja sasa hapa at least nimeshacha nikachanuka si venye nilikuwa. At least yule mama amenichanua chanua akanisaidia kufungua hiyo Facebook. Hapo kwa Facebook si nilikapatana na sister yangu. Yes. Na hivyo hivyo ndio sasa maisha ilianza. Si mimi nikapigia sister yangu story venye kulienda, venye akaniambia, "Ai, alishtuka hata yeye mwenyewe." Akaniambia si kuamini auntie yako hivyo. Na si kuamini ati auntie ufanya hiyo kazi. Nikamwambia hivyo ndio kuko basi. Lakini sasa hivi kwenye niko, mimi niko sawa na shukuru Mungu. At least nafanyanga kazi mbili tatu na niko na kanyumba kangu. Hey, mwaze, it has been a very sad, interesting and sad story. Mtazamaji, mwaze kama uko pale na unanicheki na unatutazama. Mwaze, mimi hii story sijui unaichukuliaje. Mimi personal, it's a touching story. Yani imeniguza na inaniguza vizuri tena sana. Na mwaze kama unizatumia mawazo yale dadetu hapa alifanya, alipaswa aliyatumia kabisa, yanaweza kujenga. Manake kazi ya nyumba si hata kazi. Anyway, hawa wasichana wanafanya kazi ya nyumba kwa sababu hawana jinsi na hawana popote pa kwenda. Unajua kuna shida, unaweza patana na shida, na kuna hii shida nikifanya maamuzi haya itaisha, lakini hapana, utakuwa unajitumbukiza kwa shida mara mbili. Sister, nikimalizia, saizi wewe unafanya kazi gani? Uliniambia unafanya kazi ya fruit. Hii kazi ya fruit inakuingizia kipato na inalipa nyumba, uko sawa na hii kazi? Yeah, I can't complain. At least hata nikiuza melons na apples na niko na kakibanda mahali. At least hata pa siku naweza lalisha 1500. At least hata na alafu naishika nyumba single tu. Niko tu sawa. Mtazamaji, unaona hizo pesa ni za haki? Na mimi nataka uniambie kwenye comment section kama ni wewe, kama ingelikuwa ni wewe, je, ungefanyaje? Yes. Zidi kunifuatilia kama kawa. Kipindi nimekuwa Dangadanga Mtaani, Qboy Mazuri kama kawa, pale chini nenda uka subscribe, mambo inakuwa freshi. Hadi next time. Bye bye.